Okay, now this question is about that in a church that different members have problem with one person, and they want that person to be, you know, disciplined and be driven out from the church, but the pastor has no problem with this person. Hili swali ni kwamba mchungaji hana shida na huyu muamini, lakini waamini wengine kanisani wana shida na huyu muamini na wanamfukuza toke kanisani. Pastor atafanya nini? Okay. Now, this is something that has to be examined. Hii ni jambo ambalo linataka liangaliwe kwa uangalifu. To understand from the different people what problem this person has. Kuelewa kutoka kwa watu tofauti, huyu mtu ana shida gani? If this person's problem can be handled, he is willing to change, he is willing to repent, then the members should be advised to give him time, not to chase him off, because this is not the biblical principle. Waamini wanatakana washauriwe wasiwe na ile hali ya harakati ya haraka ya kumfukuza huyu mtu, yani tuwashauri. Lakini mimi ningeliuliza pastor kama ni anaelewa huyo mtu, unajua kuna dhambi ile inatakana aseme mtu amefanya dhambi fulani, ndio inafanya watu fulani wanachukia mtu, pengine anakula pesa ama ni msinifu. Unajua tusipopata the key point, tutasumuza na tunakumbe tunaweka ugushi na inatakana asiwekee ugushi. Okay. Now, but I'm trying to say this. Okay. You know, he has to pinpoint the problem. Whether this man is adultery, eats man for the church, or where does the conflict come? Right, yeah. Has to know the way of communication of this person, how he relate to people. Yes, tunatakana tuelewe uhusiano wa huyu mtu na watu ni uhusiano wa aina gani. Now, if it's proven that this person really have serious problem and is not willing to repent and change. Ikiwa kweli huyu mtu atakuwa ana shida kubwa ambayo hako tayari kutubu. And this problem should be examined too, because everyone has problem. Hii shida inahitajika tuiangalie, ichunguzwe. So, kwa sababu kila mmoja wetu ana shida. If people are too critical and then they say, okay, this person is problem, that person is problem, everyone is problem, they will want to chase off many people. Ikiwa hawa watu watachukua mamlaka ya kuanza kufukuza watu, watafukuza watu wengi kanisani tusipochukua haya mambo kwa uangalifu, kuangalia shida ya huyu mtu ni shida gani ili tupate kuitatua kwa upendo. But it's shown that this person really has problem and he's not willing to change. And his problem is affecting the church. Lakini huyu mtu ikiwa shida yake hataki kutubu na hataki kubadilika, na hiyo shida inaharibu kanisa. And if the seriousness is that is bad and is destructive to the church, then this person should be disciplined, and if he doesn't obey, then has to leave the church. Huyu mtu ikiwa hali yake itakuwa ni ya usumbufu na hataki midhamu, na itabidi huyu apate kutolewa kanisa. Now, but this another problem is another thing is that this pastor can accept this person. Tunaweza kumkubali huyu mtu. There could be different reasons. Inaweza kuwa kuna utofauti tofauti. One reason is this problematic person, he's always nice to the pastor. Jambo la kwanza, huyu mtu ni mzuri kwa mchungaji. So the pastor find no problem because this person is very nice to the pastor. Mchungaji hapati shida yote ndani ya huyu mtu, ni mzuri sana kwake. Or sometimes the pastor didn't realize that this person's problem is affecting many other people. And na pengine wewe mchungaji haupo unaelewa huyu mtu anafanya namna gani? Anaathiri kanisa ama anatia chachu. Now a similar thing happens in marriage. Hiyo pia hutendeka katika ndoa. I've done a lot of marriage counseling. Amefanya ushauri mwingi kuhusu ndoa. If this is a husband and a wife, hii akiwa ni mume na huyu ni mke, and I counsel them, anapowashauri, and I ask them, the whole process I'm not going to go through. I just go to one point and ask them, what do you think about the marriage? Hataenda kwa mambo mingi, lakini atawauliza, je, mwawaza namna gani kuhusu ndoa? Many husbands will say, no problem, I go home to eat every day, you know, I'm nice to her, everything's okay. Waume wengi hawatasema shida za nyumba, watasema kila siku naenda nyumbani kikula, sina shida. But a wife says, no, he doesn't listen to me, he doesn't talk to me.
Mama atasema hapana, huyu mzee aongee na mimi, huyu mtu asikizi. Because men generally think that, you know, small problem is no problem. Wajua waume kawaida yao, wanaona shida ndogo si shida. Women always see little problems, you know. He doesn't take care of the garbage, he doesn't, you know, his clothes is just put everywhere. And men say, this is not going to kill you. Mama, uangalia, unapovua mavazi yako, unaweka na mnagani kule kwa nyumba, unatupatupa, na kwao hiyo ni shida. Now, if this man say this is no problem, he should stay single and then he has no problem. Ikiwa wewe unataka kusema hakuna shida, but basi uwe peke yako ndio kwa hakuna shida. But if he gets married, he realizes that he has to listen to the woman. Ikiwa umeoa, ni lazima usikize mke wako. Because women will ask, want the husband to care for them and to respond to many different needs. Wajua wa mama wanataka uwasikize na ushughulikie mahitaji yao madogo madogo. Because God has given women the sense of responsibility to take care of the house and the husband and the children. Kwa sababu Mungu amepatia jukumu mama kwa hiyo nyumba, hata kukushughulikia na kushughulikia watoto na kila kitu kiko katika ile bomu. The husband may not know, you know, there's no food in the refrigerator, children are problem. He may not know. Mume hawezi kujua watoto ni shida, hakuna chakula kwa friji, nafikiria tu ni kawaida. So, men and women look at problems very differently. Mume anaangalia shida kwa njia tofauti na mama anaangalia shida kwa njia tofauti. Now, in a church the same thing can happen. Na kanisani pia kunaweza kuwa hivyo, kunafanyika hivyo. Because the pastor says, that's only a small problem. Kwa sababu mchungaji anasema hii ni shida ndogo hii. So someone has to discern whether this is a small problem or is it that the pastor could not see the problem. Kwa hivyo tunahitaji watu ambao walio na hekima kuangalia hii ni shida ndogo ama hii ni shida kubwa kusaidia mchungaji. So whether this group of women are too picky or do they have something, some big reason, this person has serious problem. Hao watu wanaweza kuwa ni wenye kiburi ama wana shauri kubwa ambalo linafanya wanataka huyu mtu lazima atoke katikati. Yeah. So all this has to be discerned to take care of. Hayo yote yanatakana tupate roho wa kupambanua.